Katibu wa siasa na uenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM Wilaya Geita Gabriel Nyasilu amewataka wanachama wa chama hicho kutambua kwamba hakuna mtu anayemiliki hati miliki ya uongozi ndani ya chama, hivyo amewahimiza wanachama kujitokeza kugombea nafasi mbalimbali kwa mujibu wa taratibu na kanuni za chama. Nyasilu aliyasema hayo wakati wa harambee ya ujenzi wa ofisi za CCM tawi la Mbugani, akizungumza na wanachama pamoja na wananchi waliohudhuria, alibainisha kuwa kila mwanachama ana haki ya kugombea nafasi yoyote ya uongozi bila vikwazo au upendeleo. Haki yetu chama ni cha kwetu sote hiki sisi. Hakuna mtu mwenye hati miliki na chama hiki. Chama hiki ni cha wanachama na tunakijenga wenyewe, na hakuna mtu anayekuzuia kugombea sehemu yoyote. Na ndio maana tunaenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. John huyu hapa, muda wako umeshaisha mzee. Umeisha muda wako. Tunatoa fomu tarehe ngapi? 21. Watakushona, na mimi nawaambieni washoneni hawa. Wana CCM Mbugani, haijalishi John amefanya mazuri. Chukueni fomu, chama hiki ni cha demokrasia. Tunataka mwenyekiti wa serikali ya mtaa atakayetoka kwenye tanuru la moto achujwe, apite kwenye uchaguzi. Wewe unatisha watu, unataka upite peke yako, chama cha kwako hiki. CCM oye! Hakuna hayo mambo. Utashonwa tu kwa sababu walikupitisha, umefanya kazi miaka mitano, imeisha. Hauna hati miliki ya kupita bila kupingwa. Utashonwa tu. Ulifanya mazuri, wanakupenda, watakurudisha. Wamekuchoka, watakuweka pembeni, na hakuna nongo kwa sababu na wewe kuna watu uliwatoa wakati unaingia. Hafu tunapigana mikwala hapa ya kishamba kishamba. Unampiga mkwala nani hapa mtu mwingine? CCM oye! CCM oye! Na hii ni ujumbe kwa wilaya nzima. Tukifika mwakani, mtindo ni ule ule. Diwani umefanya vizuri, utarudishwa. Lakini hautachukua fomu peke yako. Watakuja wengine. Yosikana hata mimi na ndoto, ila muda bado. CCM oye! Si chama chetu wote? Kwenye ubunge hivyo hivyo. Utashonwa tu. Umefanya vizuri utashonwa, hujafanya vizuri utachonwa. CCM oye! Lazima tuambizane ukweli kwa sababu mikwala imekuwa mingi sana kwenye majimbo yetu. Hakuna mtu mwenye hati miliki. Utaratibu wa chama chetu, fomu inatoka moja kwenye nafasi moja ya rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hizi nafasi zingine zote watachukua fomu hata 30. Changa karata zako ushinde. Ukizembea utapitiwa kwa sababu chama hiki ni cha kidemokrasia. John, mimi nakufahamu vizuri. Toka huko ugaibuni, umefanya kazi nzuri. Umekuja huku wananchi hao wakakuheshimu na wana CCM wakakupigania. Sasa hivi ni muda wa pressure kupanda kwa sababu wanachama wengine watahitaji kuomba. Lakini nakutakia kila laheri kwa sababu naamini umefanya vizuri. Jambo la pili nimesema na watu wengi ukizungumza nao, amesema mwenezi hapa na diwani, wanaamini walivyojiandikisha kwenye daftari la kudumu kitambulisho kile kinatumika kwenye uchaguzi huu. Hapana. Huu tunajiandikisha kwenye daftari la makazi. Nitoa wito. Wana CCM, kwa mujibu wa taarifa ya katibu, namba yetu tuko 1000 na sehemu. Namba yetu kwenye kujiandikisha bado haijaridhisha. Twendeni tukajiandikisha. Na hili hatuwezi kulisema sana hapa. Tutabaki kidogo hapa, tutakabana vizuri ili mwende mkajiandikisha. CCM oye! Hakuna raha kama kushinda. Tutashindaje bila kujiandikisha? Kwa sababu usipojiandikisha utapiga kura. Tunatamani baada ya uchaguzi tukutane mitaa yote, na kila mtaa na PA yake ya matangazo, tukutane mjini kati tucheze. Na bahati nzuri watu wakutana pale ofisi za CCM za wilaya, si ni kweli? Na pameboreshwa sasa hizi, kuna mambo mazuri, si ndio? Mtaa wako ukishindwa usije pale. Tutashelebuka sisi tulioshinda. Na ukija tunakutoa. Wewe unapataje kuenjoy pale chazi au pale jasimini afu mtaa wako umepoteza? Tuwe na ushindani, tukajiandikishe ili tuweze kupata matokeo
mazuri. Na nipeleke salamu kwa wale wenzetu. Waache visingizio. Zoezi la uandikishaji linaenda vizuri kabisa kwa mujibu wa sheria. Na kwenye wilaya yetu hapa hatujapata makesi mengi. Wameshahisi tunaenda kuwashinda, wameanza kulalamika. Watulie, safari hii tunawaweka vizuri kabisa kama alivyopigwa yule aliyahari Tripoli na Simba Sports Club pale kwa Mkapa.